wakati tunajiongoza. Siku ya leo tumekusanyika mahali hapa. Na umesema mahali wawili watatu wamekusanyika. Mahali pale uko Bwana. Ebu kaseme nasi Jehova. Sema na mioyo yetu. Sema na mawazo yetu. Tulekebishe Bwana. Tujenge kupitia neno lako. Maana neno lako ni upanga unaokata kuwili. Baba, neno lako likatubadilishe. Neno lako likatuvudishe. Neno lako likatulegeshe. Katika nafasi zetu Bwana. Katika jina la Yesu. Asante Bwana. Tufugue mawazo yetu ya ndani na ya nje. Neno lako lisitoke bure. Likatoke na likaanguke mahali pasawa. Na likaseme na kila moja wetu. Tuondoa kila udhaifu. Katika jina la Yesu Kristo. Mawazo yote ambayo huwa inaachiriwa, tunakosa kuconcentrate, tunaikamata na kuitagasia, haina nafasi juu ya mawazo yetu. Roho Mtakatifu, tawala mawazo yetu. Mungu, kama kuna jambo litasuilia utembee na ukuu wako na kwa nguvu zako, katika ibanda tunatubu mbele zako. Tunaomba utusamehe. Tunaomba utusamehe. Ututakaze. Utuoshe Bwana. Utufanye wasafi. Na ili tukubarike. Ibada ikubarike. Ikufikie kama manukato. Ikupendeshe katika jina la Yesu. Nitumie Bwana kama chombo chako Bwana. Kuleta mausia yako. Mungu onekane. Na mimi na nyenyekea. Uogeseke na ili useme nasi. Na ni katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu tumepata kuomba na hata kuamini. Amen. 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 Pigia Bwana Yesu makofi mazuri. Hiyo umepiga ni yako. Hiyo ni yako. Ujapigia Bwana Yesu makofi mazuri. Mazuri tena sana. Haleluya! Haleluya! Jesus is Lord. Mungu ni mwema. Happy New Year. I'm happy to be back here again. I was here last year. And I thank God for the opportunity, for the church leadership. God bless you so much for the opportunity. And also, I thank God for allowing me to stand here. Because it takes the hand of God. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka tuangalie neno na litatusaidia. Maana neno la Mungu ni upanga. Hallelujah. Unaokata kuwili. Unaotusaidia. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumesoma dhimu yetu ya kwamba our theme, it's from the book of Psalms 11, Psalms 11, verse 3. Inauliza, wakati misingi ya wenye haki. Hallelujah. When the foundation are shaken, what can the righteous do? When our foundation are shaken, misingi yetu ikiguzwa, tunaweza fanya nini? Praise be to God. Maana kuna misingi tumejiwekea, ikiguzwa tutakuwaje? Bwana Yesu asifiwe sana. Praise be to God. Tuelewe ya kwanza tuko nyakati gani, na tuelewe misingi yetu inakaaje. Kama misingi ya maisha yetu tumeiweka kwa mali yetu, na ile misingi imeguzwa, ujue tutaisha. Lakini tukiweka misingi yetu kwa Mungu wetu, kwa Yesu yetu, hata wakati tumeguzwa na storms of life, tutabaki tumesimama imara. Bwana Yesu asifiwe sana. Mara nyingi tunashindwa kuelewa na kufahamu ya kwamba misingi ambayo tumejijengea wenyewe hasi ya kudumu, lakini msingi ambao tumeweka kwa Mungu
ule musingi ata galika ikuje ata kuwe nini ule musingi utasimama imara. Bwana Yesu asifiwe sana. Na Mungu siku ya leo anataka tusimame kwa musingi wake. Na diposa anauliza, when the foundation of the righteous is shaken, Psalms 11 verse 3, when the foundation are being destroyed, what can the righteous do? When the foundation, if the foundation about tumejishikia ni kwa mali yetu, ujue ikiguzwa tutakuwa tumekwisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Misingi yetu ikiwa haiko kwa Mungu, tutakuwa tumeshaisha. Lakini msingi wako na wangu nikiweka kwa Mungu, hata ikue nini, hata iende nini, nitasimama imara. Na tuone mtumishi wa Mungu Ayubu, wakati msingi wake uliguzwa, mali yake ikaguzwa, watoto wakaguzwa, mwili ukaguzwa, kuna kitu kimoja, sababu alishikana na Mungu na alikuwa na msingi wa Mungu, hakutigisika. Haleluya. Tumeingia majira ambayo ni majira hatari. Discerning and understanding the season we are in. Bwana Yesu asifiwe sana. Wacha niwaambie ukweli wapendwa. Tunapoendelea mambo hayakui rahisi, lakini kwa wenye haki yatakuwa rahisi. Maana maandiko inasema, in the book of Isaiah 60, arise and shine, for my light has come upon you, and the glory of the Lord have rested upon you. Praise be to God. The whole world itafunikwa na giza, na watu watafunikwa na giza torolo, lakini nyinyi watu wangu, watu wenye haki, mutakuwa na utukufu wangu. Kwa hivyo, in the midst of darkness, we are going to shine. Na hii tutashine if our foundation are found in Christ. So I have come to tell you this one thing. We must lay a firm foundation. Tumeingia mwaka mpya na lazima tuweke misingi iliyo na nguvu, such that hata wakati gharika itakuja, wakati corona nabii itakuja, bado tuta remain strong. Praise be to God. Kuna mambo itakuja huu mwaka mazito. That is the truth. But the glory of the Lord will rest upon us. And not everybody, hear this, not everybody, wale watakubali kuinua mizingi iliyo na nguvu, Mungu atawatetea. Mungu ataenda pamoja na wao. Praise be to God. Praise be to God. Kwa hivyo, it is time now tufikirie, how are we going to lay a firm foundation? Kuna nyumba ilipigwa na bomu na Nairobi in 1998. Na hii unajua the impact of the bomb blast. But that building, musingi wake wakati ulipimwa, it was not shaken. Hallelujah. Ilija hata haikubomolewa yote. Iyo iyo tu, the same foundation. Because the foundation was strong. Praise be to God. This is what God requires in this year. Tukue na misingi ya nguvu. Unajua wengine watoto wataguzwa. Na akiguzwa ndio utamwacha Mungu ama ndio utamrudia Mungu. Wakati Job watoto waliguzwa, ndio alimkaribia Mungu zaidi. Hakumuondokea Mungu. Lakini siku ya leo, maana hatuna misingi mizuri katika Mungu wetu, there is a difference of saying I'm born again, and there is a difference of believing and trusting and standing firm in Christ. Hallelujah. Kuna tofauti kubwa. It is easy to say I'm saved, but when you are shaken, when you are shaken, unasema Yesu kando, nishughulishikie hali, because the foundation is not strong. Wapendwa,
lazima tuweke misingi iliyo na nguvu. And this is the time. This is the time. Wekea mtoto wako misingi. Ni wewe utamujengea. Na utamujengea na nini? The material matters a lot. Hallelujah. The material which is used to lay foundations matters a lot. Uwezi ukakula 365 days na usheme mushigi wako utakuwa strong. Praise be to God. Uwezi. Inawezekana. You cannot be compared with somebody kazi yake ameishi kwa maombi, ameishi kwa kumtumikia Mungu in truth and in righteousness, alafu mufananishwe. It can never happen. Kwa hivyo, tunale misigi yetu, kitu ya kwanza, si tumeikia mwaka mpya. Purpose in your heart. Don't wait to be told. Because there is where the Christians we have problem. We are waiting to be told what to do. Allow the Holy Spirit to lead you. To fast and pray. Tell God, give me the grace. Dwell in the word of God. Those are the materials. When you read the word, when you dwell there in the word, when you follow the Holy Spirit, you become a strong foundation. Tumetoka kwa maziwa, na lazima tutoke kabisa kwa maziwa. Lakini Paulo akasema ya kwamba, hata sasa, tunakunywa maziwa. It is time we enter to solid food. Praise be to God. Wapendwa, lazima tuinue misingi. Misingi iliyo na nguvu. Ya kwamba when we are shaken, but we shall say, I cannot denounce you, Christ. Look at Shadrach, Meshach, and Abednego. What made them to stand? They said, even if you don't, our God does not deliver us, we cannot bow to other gods. Why? Because your foundation in Christ, it was so strong. What is making us to bow to idols? What is making us to turn away from our God? What is making us to compromise our faith? It is because our foundation in Christ, it is not strong. Ni wakati tuinue as individual purpose to lay a firm foundation for your sake, for the sake of your family, for the sake of our nation, for the sake of the church, we must lay a firm foundation. Hallelujah. We are living in days which are evil. And that's why I've said it is time to discern and understand the season we are in. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima tuelewe. Today, in education sector, it's not the way they used to be in our time. Things have changed. Praise be to God. The days or the times or the season we are in, things are changing, and they are changing in the worst direction. Hallelujah. So it is us, the church, and the church is you and me. We must have a firm foundation no matter the changes which are coming. We are going to say no to anything that is ungodly, because the Bible says those who are wicked will continue to be wicked. Those who are righteous will continue to be righteous. So how will you continue to be a righteous person? It is by having a firm foundation in Christ that ya kwamba utakuwa separated from the less. Praise be to God. Kwa nini tujiteteage ati nimeokoka? You need to appear somewhere, and even without saying, people say, huyu ameokoka. Hallelujah. Kwani hizo siku ziliendaga wapi? Kuna times we couldn't pass anywhere watu wanavuta sigara. Wanasema kumekujwa na hujawaambia umeokoka. Na wanakanyaga ile sigara chini, wanasema kumekujwa, mtumishi amekuja. Hallelujah. Those days have been there and they are there. But sisi tumecompromise. Let us go back to the strong misingi. Medhingi erena hinya. Nothing to turn us, to check us. Nothing to remove us from the faith. Hallelujah. So, we are in a time, we must discern the season
and we discern and understand. Discern and understand. Why? Because there are many things happening. Kuna mambo mengi natendeka. Na tusipoelewa, tutajikuta tumekuwa covered by the darkness. Praise be to God. Praise be to God. Kwa hivyo, when the foundation of the righteous is destroyed, what can the righteous do? Iyo kitu unapenda sana, ikiguzwa, utafanya nini? Ebu jiulize iyo swali. Iyo kitu unapenda, ikiguzwa. Because we are in that season, ya vitu kuguzwa. Hallelujah. Job was there. Vitu zake ziliguzwa. Mwili uliguzwa. Mpaka bibi akamwambia, you are a fool. Why can't you curse God and die? Praise be to God. If it was today, the wife of Job, agemweleza, tuende tukaangalia mganga. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini sasa alimwambia, curse that God and die. Why? Because kile alifikiria Job ameshikiria ile foundation ya vitu zake. Akakuta sio hivyo. Kwa hivyo, inatuambia kuna tofauti. Unaweza kuwa na mali, unaweza kuwa na all good thing, but your foundation is grounded in Christ Jesus. And that is where Mungu anataka tuwe. Ametubariki na atatubariki. Bwana Yesu asifiwe sana. Si tuko mwaka wa kubarikiwa. Na mwaka wote ni wa kubarikiwa. Nyakati zote ni za kubarikiwa. Lakini kuna masharti ya kila kitu. Bwana Yesu asifiwe sana. So we are in a season. We must discern. How do we discern? We are in a season. We are in a time. We must differentiate things. Tukiwa katika huu mwili, hakuna mambo mengi tunaweza kutofautisha. Lakini tukiruhusu Roho Mtakatifu atatuwezesha. If you read in the book of Galatians 5:16, inasema living by the Spirit of God. Galatians 5:16. Living by the Spirit of God. Why? We need the Holy Spirit. Tunahitaji Roho Mtakatifu. Dio atuelekeze. Dio atufundishe. Dio atuepushe. Dio atuonye. Unajua Holy Spirit, tukimuruhusu aongezeke ndani yetu. Anatusaidiaga kunona ndani. Kunona kwa imani. Hallelujah. Anatusaidia kunona. Praise be to God. Anatusaidia kuamini. Anatusaidia kuwa knowledgeable. Anatusaidia to say no to any sinful nature. Praise be to God. Kwa hivyo, we are in a time. We must allow the Holy Spirit to be the driver of our lives. Praise be to God. Tumukubalie akue delefa wa maisha yetu. Hii maisha hatutaweza bila Roho Mtakatifu. Maana huu mwili, mara nyingi mwili unatakaga tuende direct opposite direction. Well, God anataka tuende the way of right. Maandiko inasema basi nasema nedeni kwa Roho wala hamutatimiza the desires of the flesh. Okay, the writings in Hebrew sinanti matatizo kidogo, but it's okay. We won't gratify the desires of the flesh. Kwa hivyo, na mwiri unagu against the will of God. It is time we allow the Holy Spirit. Discerning, you cannot discern without the Holy Spirit. So we need the Holy Spirit to help us. Akitusaidia, anatuelekeza. Anatusaidia kuweka misingi. Kuna mambo, Roho Mtakatifu, atatuelekeza kuweka misingi iliyo na nguvu. Maana Roho Mtakatifu, anajua the requirement. Anaelewa. Your requirement may not be his requirement. Bwana Yesu asifiwe sana. Maybe kwako atahitaji utoe sacrifice. Maybe kwako atahitaji you go and feed a needy person. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ni njia ya kuweka misingi.
Kwa hivyo tukiruhusu Roho Mtakatifu atatuelekeza, basi nasema nendeni kwa Roho wala hamuta sitimiza kamwe tamaa za mwili. Endelee. Haleluya. Hatutasitimiza tamaa za mwili. Tamaa za mwili ni nini? Ni wakati tunajiogosa. Ni wakati tunajitawala. Maana huu mwili unataka kukula saa yote. Lakini Roho wa Mungu anakuambia, unaenda kuweka chakula hapa, anafuga mdomo. Anakuambia fuga, oba. That is the Holy Spirit. Kwa sababu mwili utamani ukishidana na Roho. Na Roho kushidana na mwili. Kwa maana hizi zimepingana. Hata hamuwezi kufanya munayotaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo kuna vita. Na lazima tushinde hii vita. Lakini siri iko hapa. Wakati uko na misingi iliyo na nguvu, hii vita utaishinda. Hiyo ndio ilimwezesha Job, Ayubu kushinda hiyo vita. Maana alikuwa ndani yake amejaa Roho. Mungu alitaka yeye afanye kitu kinyume. Lakini Roho ndani ya Ayubu akamwambia pana, akamuonyesha ulikuja ushi na utarudi ushi. Haukuja na chochote na hautabeba. Hii ni mali tu ulipewa na itaondoka ama utaiacha. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ile imani Mungu akiangalia na kuambia hata kama umepitia nini, anakuja na anakulegeshea. Bwana Yesu asifiwe sana. Anakuja na kupigania. Haleluya. Hata upitie dhoruba gani, hautakuwa wa kulalamika, hautakuwa wa kuteta, utamwamini Mungu. Najua Mungu umekubalia, maana kuna ushindi pale mbele. Haleluya. Kwa hivyo situmwamini huyu Roho wa Mungu, situmkubalie. Situmkubalie. Yaani ni kumkubalia atutawale. Hata kwa biashara, kuna biashara zingine zinaenda right now siko na at the shake up, siko simetigizwa. Na sasa unajiuliza hii mwaka itakuwaje. Kuwa na firm foundation. Na ukiwa na hiyo firm foundation, hakuna kitu hata ikae kuisha. Wakati unaona inaisha, Mungu ndiye atainuka. Dio atainua saidi. Haleluya. Hata ikuwe ni watoto wamekuwa rebellious ama huelewi nini kinaendelea, ukiwa na mushigi. The other time I was here I told you about something we call an altar, madhabahu. When you connect with an altar, hiyo inasaidia mushigi wako kuwa na nguvu. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana mahali umeconnect, hiyo ndio inakuteteaga. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo msingi wako, hata wakati unashindwa kuomba, msingi wako ukiwa strong. Kama Job, si alikuwa amegojeka mpaka anatoa ile uzao? Si angeweza kuomba in that situation? Hata marafiki wake wanakuja wanamcheka. You can just imagine. Kuna watu, let me tell you the truth, this year, hata marafiki watakuondoka. Na Mungu ako katika hilo jambo. Kwa hivyo ikitendeka usilalamike. Sababu God is working behind the curtain. He is helping you to lay a firm foundation. Kuna misingi hatutainua kama watu wengine wako kwa maisha yetu. Na lazima kitu itendeke, waondoke. Wakishaondoka, ile foundation itakuwa strong such that hapo ndio Mungu ataanzana na wewe na kuingize katika hatima yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo when you see these things happening, remember the glory of God have risen upon you. Remember you are not alone. Remember there is a requirement to stand in a firm foundation or to lay a firm foundation. Praise be to God. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuinue misingi. So maneno ni sawa kuhubiriwa. Ni sawa kuangalia online. Ni sawa kusikiza. Have your time to read the word of God. That is a material. Omba. Inua madhabahu katika nyumba yako ya utakatifu. Such that mtu akiingia and experience the presence of God. Hallelujah. So we must discern the time. Wengine wataadamwa.
wataadamwa na mambo. Lakini musingi utakaoinua utakutetea. Na ni musingi katika Yesu Kristo. Musingi wa utifu. Let us be obedient and very sensitive to the Holy Spirit of God. Kuna watu watanenewa na Mungu. Mambo makuu. Mambo atawa utaangalia useme mimi. Ai si mimi. Pengine anaongea mwingine. Ni wewe. Praise be to God. Mungu atajidhihirisha na njia ya kipekee in this year. Praise be to God. As the wicked continue to be wicked, the righteous are going to be more righteous. And God is going to have his praise in those who are righteous. Kwa wale watakatifu, Mungu atajionyesha na ukuu wake. Hata katika hali za magonjwa, Mungu atajionyesha. Kwa hivyo ile dhoruba, si ya kukumaliza, ni ya kukuinua. Na kuonyesha nguvu za Mungu wetu. Hallelujah. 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 Kwa hivyo katika hii majira, ebu tujivudishe na huu mnyama mdogo, mdudu mdogo. Ant. A small ant, nikadogo sana. Ile first reading tumesoma. In the book of Proverbs. Proverbs 30, verse 29. Can you get it in the screen? Ni mdogo sana. Sana. Lakini ako very wise. Hata maandiko inasema. Ako very wise. Ni mwelefu. Four things on earth are small. Yet they are extremely wise. Ants are creatures of living strength. Yet they store up their food in the summer. Huu mududu, thigiriri. Si mnajua anaitwa thigiriri. Na kikuyu, kikwenye sijui mnamuita aje. Lakini kwetu anaitwa thigiriri. Kuna watatu wenye mwedo wa kupendeza. No? Proverbs 30, verse 29. Hallelujah. Hallelujah. Proverbs. Oh, sorry. Proverbs chapter 30, verse 24. Sorry. I'm the one who reads. Verse 24. Verse 24 and 25. Kuna viumbe vine duniani. Virivyo vidogo. Lakini vina akiri nyingi sana. Ni kidogo vigiriri, naitwa ant. Ni kidogo, lakini akona akiri nyingi sana. Ebu piga hiyo imagination. Ni kadogo, lakini kako na akili nyingi sana. Unajua nafikiria hii akili iko wapi? Na maana ni kadogo. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini maandiko inasema chugu ni watu wasio na nguvu. Lakini hujiwekea chakula wakati wa joto. Praise be to God. We are in the beginning of 2022. Ni wakati tuwe welefu kama huyu mududu. Ni wakati tutengeneze msingi utakao tushikiria the whole of the year. Praise be to God. Kuna wakati in my life nilipitia a certain situation and kuomba ikakuwa ni gumu kwa ile hali nilikuwa ninapitia. Na Mungu akaniambia kitu moja. Umesimama kwa sababu ya yale maombi uliobaga ukiwa courage. Hallelujah. Na ni kweli ilinishikilia. Na hiyo jambo likanitia moyo. It is like having a bank account. Si tuko na kila mtu bank account. Kwa nini unawekaga pesa hapo in a fixed account? Kwa nini? Maana unajiwekea msingi. Wakati itakuja pengine hutakuwa na chochote, kazi haitakuwa, utaenda mahali uliwe. Hiyo ni kuwa kama huyu mududu. Lazima hata sasa tujiweke foundation ya maombi ambayo itatubeba. Foundation ya neno la Mungu. Maana kule tunaenda hatujui. Haujui utakutana na nini.
Kuna watu hapa, watu wengi hapa, tumeencounter kufiriwa, sindio? Wakati mtu amefiriwa, hata unajaribigi kuomba hakunaga maombi inaenda. Kwanza na mtu cross, is it true or not? Sini ukweli? Lakini hiyo wakati, diyo Mungu anakubukaga kuna deposit, uliwekaga. Deposit ukiobea wengine. Deposit ukifanya kazi yake. Deposit. Hallelujah. Na anakushikiria. Diyo unachagaga, hii strength imetoka wapi? It is because of the deposit. Hallelujah. Na hata right now, Mungu anasema tuendele. Kuna wengine akaunti zetu zilikuwa zimeisha. Ludi, begin to deposit. In praying the word of God, in doing what is right, in walking in righteousness, in holiness. Isi wakati wa kucheza. Na nitarudia tena kitu nasikia Holy Spirit ananiambia. Kuna marafiki wachana na wao. Wachana na wao. Hallelujah. Kuna watu mumechikana na marafiki. Na si marafiki. They are lying to you. Na ukiambiwa unasema, ah, huyo ni mzuri. Shh. Holy Spirit anakubusha. Wacha nirudie tena. Wachana na hao marafiki. Look at the circles of your friend. Watakurudisha nyuma. Ukiweka kwa bank account, ile spirit they carry, itafanya hata hiyo umeweka, inachukuliwa. Maana Yesu asifiwe sana. Check on your friends. Who are they? Praise be to God. Tunapoendelea kuweka msingi, kuna kitu nitawaambia. Mara nyingi hata tukiomba, huwa tunaomba Mungu, nitende, si ndio? Nifanyie, si ndio? Si hata hii mwaka tuko na resolution, kila mtu ameandika kile kitu Mungu anataka amfanyie. Kuna mtu hana kitu? Kuna mtu hana kitu? Kama una inua mkono. Najua kila mtu, hata mtoto. Hii mwaka Mungu nataka ABCD, si ndio? Hata Mungu ako na requirement. Sasa apidua hiyo maombi. Naulize Mungu. Mungu mwaka unataka nikufanyie nini? Hallelujah. Uliza Mungu hiyo swali. Hii mwaka, imagine tangu usaliwe mpaka hapa umefika. Saa yote unamwambiaga hii mwaka nataka, nataka, nataka. Si mwaka upidue hiyo. Si umwambie Mungu hii mwaka unataka nikutolee aje? Unataka nikufanyie nini? Unataka nikupendeze aje? Hallelujah. Unataka nikuhudumie vipi? Praise be to God. Ask yourself that question. Also ask yourself, why are you in this church? Why are you where you stay? Why are you in that office? Why are you in that business? You see, wapendwa, tumefunikwa sana macho yetu, tukakosa kuelewa why we are where we are. You are not in this church just to warm the bench. No. There is a place for you. It may not be in the pulpit, but there is a place for every one of us. Praise be to God. Kwa hivyo uliza Mungu, kwa nini niko kwa hii kanisa? And you know our God is very good. He will tell you. Every time somebody comes in my life, I ask God, why has this person come to my life? Hata ukinitebelea kwangu. Iyo ni swali na ulisaga Mungu. Mungu, wamesema wananitebelea. Kwa nini? Unataka niwafanyie nini? That is a question I ask myself. Because I came to understand, nothing happens just for the sake of happening. Unaezaletewa mtu atebee, na akitebea, kube moyo wake umeumia na anashindwa kujisema. But when you ask God that question, God will deposit a word in your spirit. And then you will deliver. And that person akisema hapa atasema, oh, nimepona. Nimepona. Nasikia ni courage. Nasikia mzigo umeodoka. Don't just live for the sake of living.
And that is another way of laying a firm foundation. Because when you touch life, God sees it and rewards you in his own divine ways. Praise be to God. Usi entertain mtu tu anakuja mnaanza gossip. No. Kata. This is not the season or the times of gossiping. Hiyo imepitwa na wakati. Imepitwa. Wapedwa, imepitwa. Ati chuchu chuchu. Imepitwa. Ni wakati wa kujiulisha. How can we perfect things for Christ's sake? How can we make things better? How can I better your life? Usikuwe ni wewe tu unataka ufanyiwe ufanyiwe. Hapana. Also desire to better somebody's life. Tamani kubadilishia mtu. Kama kuna kitu inanipatiaga furaha maishani mwangu, it's when I change somebody's life. In my little way. Hata kama ni neno nitakuambia. Hata kama ni chakula nitakupa. Na nione moyo umefurahi. Na useme nilikuwa sina chakula na nimepata. Jana nikitoka church nilikutana na mtu akanifuata. Hata si church actually, nilikuwa nimeenda kuangalia something in the church. And huyu mtu alikuwa unaonaga wale watu walefi, kijana mdogo anakata haeleweki, ni kama amekula bagi hata sikumuelewa, lakini the real sense hakuwa amekula bagi. Akaniambia, mama, nakuomba tu, mimi siobi pesa, naomba mkate. Mkate tu, ile jani kona itaniua. Nikamuuliza mkate. Require with another friend of mine. Nilikuwa na 100 bob. Nikaambia mkate. Akaambia sitaki hata pesa, akaambia twende. Kulikuwa na duka hapo. Sasa nikinunua ile mkate, nikafikiria. Sasa mkate. Atakula na nini? Na ni kweli wakati nilimpatia, ulilaluliwa akaweka mdomoni. Akakula na nikaambia mpatie maziwa. Ule kijana alifurahi akasema ubarikiwe ubarikiwe. Nikaambia ule mama, this was a test from God. We must understand the season. Some of us, we are going to be tested. Na kama utapatia mtu pesa, may you cover your money with the blood of Jesus. Maana siku hizi kumeharibika, si ndio? Kuna wengine unasapatia na wako na nia mbaya, si ndio? Lakini cover your money with the blood of Jesus, mbariki. Kama ni, and also weigh the matter. Si kwote unapeana. Kama ni chakula mtu anakuambia ati nipe pesa nikakule, hapana, beba yeye mwambie twende pale, nunua maziwa, nunua mkate. Ama ni chakula mpa. Haleluya. Because kuna mitihani ya Mungu na pia shetani anateka advantage. Bwana Yesu asifiwe sana. So sorry. So we are in a time we must discern things. Haleluya. Haleluya. Discern time and season. And actually that man I discovered, amekuwa kifanya kazi hajawahi lipwa. Imagine miezi mitatu hujalipwa. Na pengine mchana ni wa 5K. Sinaona kuna kazi tuko nayo. Umeelewa? And that is a way of laying a foundation. Maana, ukifanya hivyo ukisaidia maskini, unakopesha Mungu. Utawahi kosa. Hallelujah. Ukifanya kazi ya Mungu, itaishi kukutetea. Madhabahu itakutetea. Hallelujah. Kwa hivyo discern the season we are in. Discern. Hata mahali pa kazi. Why are you there? You are not there for gossip. In that business. Hata hapa Kogoya najua wengine tuko huko. Achana na gossip. There's a new year. Begin to take charge of the environment. Become an environment minister. Begin to speak to the realm. Hallelujah. Come to the last scripture, Romans 4, verse 18 to 22. What does the Bible say? Romans 4, chapter 4. This is a month. We are in a season, wapendwa. We must believe God. Hallelujah. We see this man of God, Abraham. Romans chapter 4, verse 18 up to 22. What does the Bible say? Inasema, against all hope, Abraham in hope believed and so became the father of many nations.
just as it had been said to him, so shall your offspring be. Without weakening in faith, he faced the fact that his body was as good as dead. We are in a season, we must believe God against all hopes. Hallelujah. Against all hopes. Yani inaweza kuwa kunaonekana hakuna njia. But one way of making our foundation firm, it is believing in this God. It is trusting Him that He created heaven and earth. He is able to do it. I'm alive because of God. Hallelujah. Maana hata ukijishika rodhea, uanze kujiuliza maswali, you cannot change anything. Praise be to God. Naye aliamini kwa kutarajia yasiyoweza kutarajiwa. Hallelujah. Ili apate kuwa baba wa mataifa mengi. Kama ilivyo nenwa, divyo utakavyo kuwa uzao wako. Simamia hapo. Kwa hivyo, inatuambia nini? Imagine Mungu ametuahidi. Na I believe all of us, tumeambiwa mambo maneno, mambo makubwa. Tumenenewa, tulikaa kuonenewa mambo mazito, makubwa, mazuri. Lakini hata sasa haijawahi timia. Hold on unto the faith in Christ Jesus. Usiachirie imani yako. Aliyeahidi, aliyesema ni mwaminifu wa kutimisha. Hallelujah. He is a faithful God. At the appointed time, He is going to make everything beautiful. Kwa hivyo we are in a season. No matter what happens, no matter the shake-up, no matter the darkness, trust in God. Ondoa macho yako kwa mali. Ondoa macho yako kwa dunia. Weka macho yako na imani kwa Mungu. Maana He is a faithful God. It doesn't matter the years, because years, time and season belongs unto our God. Look at this man of God, Abraham. Akaahidiwa utapata mtoto, utakuwa baba wa mataifa. Lakini miaka imekuja imegonga 100. Lakini yeye aliamini. Aliyesema nikasikia ni mwaminifu. Na ndipo nikasema, we need the Holy Spirit of God. Atuwezeshe pia kutofautisha maspirit. Maana kuna maspiriti nyingi huwa zinanenea wanadamu. Na zingine zinakaa kama ni Mungu. Na si Mungu. Hallelujah. Lakini when you have the Spirit of God, you will discern. This is the Spirit of God. And this is not of God. Hallelujah. Kwa hivyo Abraham believed. Abraham believed. We are in a season to trust and believe in the one who changes not. In the one who cannot fail us. In the one who is able to heal all our condition. In the one who is strong and mighty. Hallelujah. So let us stand firm. Turudi kwa hiyo scripture hapo chini. Tuendele, tuende hiyo ni nyingine. Yeye asiye kuwa dhaifu wa imani. Kwa hivyo imani zetu, tujege our foundation in our faith. Hallelujah. Tukue na misingi mizuri ya imani. Usikue na imani ya kuyupa yupa. Hapana, ate ai kweli, atatenda. Ai kweli, inawezekana. Mungu hataki hivyo. He wants we believe, we trust. Asiye kuwa udhaifu wa imani, alifikiri hali ya mwili wake uliokuwa umekwisha kufa. Hata alijua mwili umekufa. Lakini our God is a God who resurrects whatever it is dead. Glory be to God. Mungu wetu anafufuaga. What is that too hard with God? What is that He can't do? Ni nini hiyo gumu? Ni hali gani hiyo inakufanya ufeel? Hey, Mungu ameniacha. Kama mwanadamu, hiyo ni mambo huwa inatushika. Lakini, that's why I say, we must lay a firm foundation in the word of God and in prayer, in believing, in trusting this God. He cannot lie. He is so holy. Hallelujah. God is so holy.
He cannot lie. Kama amesema wakati wake. We fikiria kama ungekuwa nani? Ungekuwa Abraham. Si ungekuwa umemkasi unamwambia wewe Mungu kaa na vitu zako naona uko mgumu. Lakini Abraham alimwamini. So hapo ndio Mungu anataka tuwe wapendwa. That's why we must discern and understand the season we are in. It is a season of not doubting God. Don't doubt God. Don't doubt Him. No matter the darkness. No matter what you are passing through. No matter what you lost that last year. Tell Him, I know you are faithful. I know you are going to carry me through in this year. And also tell Him, as I wait upon you, nionyeshe kazi ya kukufanyia. Hallelujah. Si hata wewe unataka akutendee. Si hata wewe umfanyie kitu. Hallelujah. Praise be to God. Si hata sisi tumfanyie kitu afurahi. Si akifurahi alafu atatubariki. Si hata tuonekania. Wapendwa, hakuna hali gumu na Mungu. Hakuna. Na kama kuna kitu unaona gumu, Mungu ako na sababu. Na kama uko na hicho kitu gumu na umesimama imara in righteousness, hold on, wait upon God. Don't give up. Hallelujah. Don't give up. Believe, trust in Him. He is coming to do that which you cannot even imagine, even beyond what you have asked. He is a faithful God. So Abraham, the father of faith, when we read about him, hata imagine wakati Mungu alimbariki. Maana Mungu alitimiza. Unajua, Mungu haezi akajiaibisha. Hawezi. Ai, eshonolithie. It can't work like that. Hawezi kujishonolithia. He is a faithful God. Hawezi. Na hapendezwi wakati ulimwengu wa giza unafurahia sisi tunaumia. Hapendezwi. Sisi ndio hatunatokaga kwa laini. Sasa ukitoka anashindwa nitaigiria wapi? Nilikuwa niko karibu, sasa wewe umetoka. That's why one of the requirement this year, live a holy life. Let us live a holy life, a pleasing life that God will have His way in our lives. Praise be to God. Praise be to God. At the end, God blessed Abraham. Na imagine, kuna hii kitu hata Mungu anatutendeaga siku ya leo. Anakubariki. Anakubariki. Alafu anakuja na kuambia, sasa, nipe huyo mtoto wangu. Kama niwe ungefanya aje? Tuongee ukweli. Mama, tuko na mtoto? Si Mungu amekupatia? Huyo ni Mungu amekupatia. Najua utasema, nimepewa na bwanangu. Hapana, ni Mungu. Hallelujah. Sisi sote ni Mungu amepeana. Alafu Mungu anakuja na kwa sasa. Kwanza unajua, I try to imagine, Mungu alienda kwa Abraham akicheka. Sasa nimekuja. Ule mtoto nilikupatia, nitolee sadaka. Enda chija. Kama ni mama ulikuwa hapo, si utascream. Si utascream. Lakini Abraham akajua, hii hata si ya kuambia mama. Hii ni mimi niliyesikia sauti. Mimi ndiye nitamtolea. Na anabeba. Anabeba. Saigine munaombeaga the husband. Anaweza kuwa anaongelechwa na Mungu atoe. Bwana Yesu asifiwe sana. Anaweza ongelechwa na anakuambia tunaenda kukula nyama choma. Akirudi anakuambia niliambiwa nitoe sacrifice. Siboma itaisha hiyo siku. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini I believe Mungu sasa hafanyi hivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. So, Abraham alimutolea. Lakini akieda kutoa. God was still testing. So we are in a season whereby God also is going to test our faith. Atakupa gari alafu akwambie itoe, ifanye kazi yangu. Tolea mtumishi wangu. Na saa hiyo ni V8. Utatoa? Okay, wenye munaelewa magari. Ni V8. Utatoa? Kusema ni rahisi, lakini to put it into action, it takes the grace and strong faith. Hallelujah. Yes, but we must pass the test of God. Kama heaven and earth ni zake, situpite mitihani ya Mungu. Akikuitisha, patie. Yeye aliyekupa, ana uwezo wa kukupa nyingi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Mimi nataka imani zetu zikue. Siongezeke. We treat God as God who is able. We see God as God. Unajua tunatiritigi Mungu ni kama mwanadamu. Ni kama hatumuelewi. And that's why tunashidwa saigine na watu wa ula mwingine. Mana they treat their master akitisha familia muzima. Hehehe. Unaona mtoto anapeana yote. Unaona mtu anatoa wote. Kwa nini sisi Mungu wetu hatumuamini? And he is a true living God. Let us this year 2022 imani yetu iongezeke. Hallelujah. Hallelujah. Na tukifanya hivyo Mungu atatubariki. Tusimame. Nataka usimame na uombe moyo wako. Uombe moyo wako, umwambie Mungu akusaidie. Na kule last year ulikuwa na shaka, ulikuwa humuamini, mwambie sasa unataka umuamini zaidi. Hallelujah. Tuibe hii wimbo inasema cha kutumainia sina. Tuongoze dada. Cha kutumaini sina ila damu yake Bwana. Sina wema wa kutosha dhambi zangu kuziosha.